Mchungaji mmoja Baringo Kaskazini anayehusishwa na kanisa la Africa Inland Church AIC amekamatwa na polisi kwa madai ya kunajisi kumpa ujauzito mwanafunzi wa kidato cha pili wa umri wa miaka 15 katika eneo bunge hilo. Mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 38 ambaye anasimamia makanisa matatu anadaiwa pia kujaribu kumsaidia mtoto huyo kutoa mimba hiyo kwa kumnunulia na kumnywesha dawa, lakini ikashindikana. Kwa saizi tuko na pastor ambaye tumeshika ambaye anaitwa Evans Bundotich, ni pastor wa kanisa ya AIC ambaye alimpregnate msichana wa 15 years old ambaye ni form 2. Hii ilifanyika tarehe 24 Desemba. Mbane ndio tunapata habari kwamba mtoto ako na mimba. So tukashindwa, mimba alipata Western ama hapa. So tukaona mtoto aenda apige report kwa polisi. Sababu ni mtoto underage, ili uchunguzi ifanye. So mtoto wakati alienda huko kwa polisi, polisi walifanya investigation zao. Baadaye tunasikia tu fununu kwamba pasta yetu alikuwa anahusika na hiyo mimba. So sisi kama washiriki wa kanisa tulistuka sana. Mwanafunzi huyo anayetoka katika malezi ya hali ya chini yuko chini ya uangalizi wa nyanyake mwenye matatizo ya kimwili, ambaye pia ana wanafamilia watatu wanaosumbuliwa na hali hiyo. Kutokana na hali hiyo, mwanafunzi huyo aliyejiunga na kidato cha kwanza mwaka jana alipata ufadhili wa masomo na alikuwa akifadhiliwa elimu yake ya sekondari na mpango wa benki ya Equity Wings to Fly. Kasisi huyo, kwa mujibu wa wanafamilia huyo, aliheshimiwa sana kwa sababu alikuwa rafiki wa familia na pia waumini wa kanisa alilokuwa akihudumia. Shule zilipofungwa mwezi Novemba kwa ajili ya sherehe za Disemba, walidai kasisi huyo alikuwa akitembelea familia hiyo mara kadhaa kwa jina la ushirika na kuangalia wanavyoendelea. Hiyo pasta yeye nakuja saa 10 kila siku kuitu, nakuja kila siku, nakuja kuombea sisi. Hata nakusema soma Samuel Natai kwa Bible yake. Anasoma Bible na kuko hapa. Analeta sukari yake. Kumbe hii sukari anakuta ana analeta. Kumbe alikuwa anataka alabie kwa bande nyingine kwa hiyo mtoto. Sababu mtoto alisema ni ya pasta. Hii mimba ni ya pasta. Alikuwa ananisumbuanga tu kila siku. So nilikuwa nadhani pasta anakuja kupatia hata ile ya Christianity, aeleza hata mtoto wetu fanya bidii kwa shule kwa sababu ya pasta. Kwani pasta saa zingine alete story mzuri ya Kikristo, si ati alete kishetani ndani tena alete. Kulingana na nyanyake mtoto huyo, pasta alikuwa akitembelea familia hiyo mara kwa mara tangu Novemba mwaka jana, na katika baadhi ya matukio aliendeleza ukarimu wake kwa kuwanunulia vitu vya nyumbani.